tunapita, dunia isiyo yetu, dunia ni tu wageni. Hebu elewa hivyo, tusibabaike na mapambo, nyumba za kifahari, pesa, vyakula nono, vitabaki duniani. Haijalishi masikini, haijalishi we tajiri, siku ya safari yako yote vitabaki nyuma. Mikono mitupu tulizaliwa, mikono mitupu tutarudi. Alivyoumba duniani, atabaki navyo dunia. Hebu piga picha wewe, wa kwanza kutengeneza ndege, wa kwanza kutengeneza gari. Leo wako wapi? Kwetu ni mbinguni, duniani tuwapitaji. Tusibabaishwe na dunia, tukapoteza mwelekeo. Tupo likizoni, safari tunayo bado. Mwili ni wa udongo, roho ni ya Mungu. Ewe unayekumwa na dunia, wasahau tunapita. Kwetu ni mbinguni, duniani tuwapitaji. Tusibabaishwe na dunia, tukapoteza mwelekeo. Mwenye likizo jamani, tupo likizoni, tunayo bado. Mwili ni wa udongo, roho ni ya Mungu. Ewe dada uliye hapa, unayeshobokea dunia. Ewe kaka uliye hapa, unayeshobokea dunia. Kwanza piga picha wewe, walikuwepo wamisi wangapi waliotikisa dunia, leo wapo wapi? Kwanza tena piga picha, walikuwepo wacheza mpira wangapi waliotikisa dunia, leo wako wapi? Wacheza sinema waliokufa, hawakuenda na kitu chochote, mali zao walizonazo zilibaki duniani. Kwetu ni mbinguni, duniani tuwapitaji. Tusibabaishwe na dunia, tukapoteza mwelekeo. Tupo likizoni, safari tunayo bado. Mwili ni wa udongo, roho ni ya Mungu. Ewe unayekumwa na dunia, wasahau tunapita. Kwetu ni mbinguni, duniani tuwapitaji. Tusibabaishwe na dunia, tukapoteza mwelekeo. Mwenye likizo jamani, tupo likizoni, tunayo bado. Mwili ni wa udongo, roho ni ya Mungu. Katika jina la Bwana Yesu Kristo, najua sababu ya sisi kuja hapa ni juu ya kuomboleza, maana mzazi wetu alifariki, na yeye aliyefariki hakuwa mtu bure, lakini alikuwa mtumishi wa Mungu. Amen. Ndio sababu inapendeza na sisi pia kwetu ni furaha sana ikiwa tuko na wasindikiza watumishi wa Mungu wakienda kwa nyimbo na kwa furaha, ni kitu cha maana sana. Amen. Ndio sababu tumekusanyika hapa kama vile kanisa tupate kuomboleza na kumaliza dipo na kufikisha mwisho. Na kwa mwanzo tutaenda kumwalika ni yeye mzee Mbukani, ataenda kuacha kipande hiki katika mikono ya Bwana, kisha baadaye tutaenda kwa nyimbo mbili, na kisha nyimbo hiyo mbili tutaimba sisi wote pamoja. Tutaenda kusikia neno la Mungu kwa kifupi na kuendelea mpaka mwisho. Karibu tena. Tumekuwa mbele zako. Wewe ni Mungu ambao ulitujua sisi tangu hatujazaliwa, ukatuita kwa majina kila mmoja wetu. Na hiki kipindi ambacho tunacho hapa, kwa maana wewe ulisema ni heri kutembelea nyumba ya matanga, kwa maana hapo kuna sifa na utukufu, na yule anayefariki kwa njia ya kwenda katika kukamilisha mpango wa wewe Mungu. Bwana, tunamkabidhi mikononi mwako,
Kwa kweli tuko hapa kwa ajili ya matanga haya ili tukuinulie utukufu kupitia haya ambayo yametendeka katika jamaa hii. Bwana, tunaamini kwamba wewe uko pamoja nasi hapa, na kipindi hiki tunakikabidhi mikononi mwako Bwana. Utuwekee mkono juu yetu ili tupate kufanya lolote hapa kwa ajili ya utukufu wako. Tumeenda kufunga minuko yote ya shetani na ila zote za yule mwovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba Bwana utuatamie, utujie. Vipindi vyote tumevigabidhi mikononi mwako. Bwana, uwe pamoja nasi. Bariki kila jambo na kila tendo ambalo litatendeka hapa. Tumeacha yote mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Amen. Sawa, tutaenda kuimba sisi sote wimbo. Waimbaji mtupatie nyimbo 2 tuimbe, na kisha baadaye tutaenda kulisikia neno la Mungu kwa muda mfupi. Karibu tena. Nitakushukuru namna gani wewe Mungu wangu, namna gani wewe. Nitakushukuru namna gani wewe Mungu wangu. Tuweze kusimama sisi sote. Nitakulilia namna gani wewe Mungu wangu. Ushindi wako wewe, oh Baba mwenye baraka, oh baraka zako wewe, namna gani wewe, nitakulilia namna gani wewe Mungu wangu wewe, Baba nitakutukuza namna gani wewe Mungu wangu wewe. Shukuru Baba, wewe Baba, tuko mbele zako Baba, oh tukuita leo wewe, namna gani wewe, nitakulilia namna gani wewe Mungu wangu wewe, oh nitakuabudu namna gani wewe Mungu wangu wewe. Shukrani zako wewe Bwana, tuko mbele zako Baba, namna baraka zako wewe, Baba tukusifu wewe Baba, namna Baba yetu wewe, namna gani wewe. Hallelujah. Kwa wale wote wako na kitabu cha wokovu, tusaidiane kuimba huyu wimbo wa 179. Siku moja mavuno yataisha kabisa,
baada ya hayo hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Injili. Hatakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza, uliyelikataa neno zuri la Mungu, utakaa wapi milele? Watakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Watu wote wa Mungu wafikako mbinguni kukaa pamoja, kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mwokozi. Watakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Haleluya. Ndio, hii ni wakati mzuri sana. Tutaenda kumwalika Papa Elias, ataenda kuacha kipande katika maombi na kuacha yule atakayesema maneno mikononi mwa Bwana. Baba, karibu tena kwa kuomba. Asante kwa neema hii ambayo tunakuwa mbele zako. Asante kwa kupata muda huu umetuwezesha sisi kuwepo mahali hapa. Mungu wetu, tunaacha kipindi hiki mikononi mwako. Endelea kutubariki, bariki nyimbo tulizoziimba, bariki kila lolote litakalofanyika mahali hapa. Bwana Yesu, tunakualika wewe mwenyewe utangulia anayesimamia, tangulia atakayejulisha neno lako. Kwa hiyo Yesu, tunakualika wewe mwenyewe uwe Bwana na Mwokozi mahali hapa. Amani yako Kristo itawale mahali hapa. Asante kwa sababu tunaamini Yesu uko pamoja nasi na utaendelea kuwa pamoja nasi. Amani yako na baraka zako ziwe pamoja nasi katika jioni ya leo. Tunaomba ni katika uwezo wa jina la Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Sawa, tutaweza kukaa chini na tupate kusikia neno la Mungu. Na yule atakaye sema neno ni mama mchungaji. Karibu tena mama, na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Haleluya. Leo tunakutana hapa kuja kuomboleza baba yetu ambaye alituacha, mchungaji ambaye alituacha hapo Afrika. Na sisi ni watoto wake, ametuzaa katika kimwili na ametuzaa katika kiroho. Amen. Amen. Na tuliona ni vema sana ili tushare neno la Mungu kwa pamoja, kwa sababu neno la Mungu linasema, na neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yetu. Amen. Maana ndio chakula na ndio mwangaza na wa njia zetu ya kutufikisha kwa Baba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Labda tunaweza kujiuliza kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu tumepewa agizo na Bwana, enendeni ulimwenguni pote. Haleluya. Mahali pote ambapo tunakutana lazima tuseme neno la Mungu, kwa sababu ndio chakula la kiroho, ndio chakula la uzima. Amen. Ndio pekee yake neno la Mungu linaweza kutusaidia na kutupatia nguvu ya kusimama katika matatizo haya na katika shida hili. Amen. Bwana Yesu atusifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo ninaomba unipatie masikio sana.
Unipatie masikio na unipatie moyo wako. Patia Mungu nafsi yako na mwambie Bwana, nisitoke vile nilivyokuja, maana Mungu wetu ana sababu. Mungu wetu ana sababu ya kutanisha watu kama hawa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mwambie Mungu, nisitoke vile nilivyokuja mahali hapa, kwa sababu mwanadamu anakuwa na hali ya kupungukiwa, anakuwa na hali ya kushushwa moyo, lakini kupitia neno la Mungu, Mungu anaweza kukupatia neno, anaweza kukupatia jibu la mahitaji yako. Kupitia neno la leo, Mungu anaweza kukusaidia. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ndugu mpendwa, ujue presence ya Bwana iko hapa. Haleluya. Amen. Tuko mu presence ya Mungu. Tumefanya madhabahu ya Bwana hapa, na Bwana wetu yuko pamoja nasi. Bila kuponda muda, tutakwenda kufungua kitabu cha Job 14, Ayubu 14 mstari wake 1 hadi 5. Ayubu 14 mstari wake 1 hadi 5. Haleluya. Tasoma maandiko matakatifu. Chukua simu yako uangalie. 14 mstari wa kwanza hadi 5. Yes. Job 14. Tunasoma katika jina la Yesu kwenye kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza hadi 5. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. 2. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa. Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. 3. Nawe je, wafumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye, na kunitia katika hukumu pamoja nawe? 4. Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. 5 na ndio mwisho. Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakwenda kusikia kitabu cha Ayubu kinasema katika maandiko matakatifu, aseme kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake ni chache hapa duniani. Siku zake ni chache, lakini finyo hapa duniani. Ayubu kama alisema hivi, alikuja kutafakari mambo yote, alikuja kuyaona mambo yote katika shida ambayo alikuwa yapitia. Mungu alijivunia Ayubu, Mungu alijivunia imani ya Ayubu, lakini Ayubu hakumtenda Mungu dhambi. Bwana Yesu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linakwenda kutuambia, haseme siku ya mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni masiku machache tu, yanahesabiwa. Hata ufanye miaka 100, hata tufanye miaka ngapi, masiku yale yamehesabiwa. Na ile masiku mwanadamu anaishi kwa uchungu, anaishi kwa taabu, labda mwili unauma, labda magonjwa, labda nini. Hiyo siku zinakuwa ni siku ambazo mwanadamu anaishi kwa machozi. Tutakwenda kuzungumzia neno fupi katika andiko hili. Je, umetumia muda wako? Je, umeyatumia muda wako? Wewe mwanadamu, je, umetumia muda wako? Ni vipi umetumia muda wako wa kuishi hapa duniani? Ile ndio tutazungumza siku ya leo katika maandiko matakatifu. Maana hata mhubiri anasema, haseme kuna siku ya kuzaliwa, kuna siku ya ndoa na siku ya kufa. Hii masherehe 3 yote lazima tukumbushane neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tema yetu tutasoma siku ya leo, je, umejiandaa ama je umetumia muda wako katika siku chache ambacho unazoziishi hapa duniani? Maana maandiko yanasema mwanadamu ni kama vile ua, linakuwa linamea, linachanua na kisha linanyauka. Ndivyo vile maisha ya mwanadamu hiko. Nitamani kusema na wewe kitu kidogo, kwa kuuliza nafsi yako. Tuulizane, kila mtu ajiulize ndani ya moyo wake, aseme, je, nimetumia muda wangu? Haleluya. Je, nimetumia muda wangu? Ile tu. Je, tumetumia muda wetu?
Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuona muda ambao tunatumia hapa chini ya jua ni muda mfupi sana, na hiyo muda mfupi sana inatupasa sisi wanadamu tuangalie mambo matatu ambayo tutakuwa kuyazungumzia siku ya leo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tutakwenda kuzungumzia jambo moja linasema, wakati mwanadamu anapoishi hapa chini ya jua, wakati anapokuwa mtoto ama kijana, kuna kuwa jambo ambayo anayapitia inakuwa ni jambo ya mpito, na huko mwanadamu anaangalia muda wake, anaona hapa piko sawa, mwanadamu anakwenda kujisahau. Haleluya. Pointi yetu ya kwanza ni kujisahau. Katika kutumia huyu muda ambao tunao, muda mfupi, mwanadamu anakwenda kujisahau. Na kama mwanadamu amekwenda kujisahau, inatupasha tukumbushane tena kujua kama sisi ni wageni wasafiri hapa chini ya jua. Sisi ni wasafiri hapa chini ya jua. Tuna mahali ambapo tunaelekea, na kule mahali ambapo tunaelekea lazima kuna kuwa mikataba na sharti za kufika pale mahali ambapo tunaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika kujisahau, mwanadamu anapojisahau anatenda mambo ile anayotaka, ambayo akili yake inamtuma kufanya. Kwa sababu amejisahau, anafanya, amejichanganya na mambo mengi kile akili yake inamtuma kufanya, kwa sababu amejisahau. Amesahau kama yeye ni wakufa, amesahau kama yeye ni mpitaji, amesahau kama yeye ni mtu alitoka kwenye mavumbi na atarudi mavumbini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni kama vile mtoto mdogo ama kijana anapoangalia umri wa mama yake na baba yake, anaangalia nani wamekwisha kuwa na vitu kwenye nani, kama nitaita mikonya, anakuwa na mistari kwenye macho. Mtoto akiangalia, makijana akiangalia mzazi wake, anasema yo we, huyu mama yangu naye hata baba mwali muoka hangi mpendaka angekuwa hivi. Unaona? Ule kijana amejisahau kujua kama na yeye umri uko naenda atafikia vile. Bwana Yesu atusaidie. Na yeye iko umri uko naenda atafikia vile. Na ndio kwa maana unaona siku ya leo utakuta baadhi ya vijana wengi wamejisahau. Baadhi ya vijana wengi hawafikie tena wazazi kwa sababu wamejisahau. Wakati mzazi amekwisha kusema na yeye amejisahau, ameona kama yeye amefikia mwisho. Hayajua kama mzazi wake amekwisha kuona vitu vya mingi kumpita yeye. Huyo kijana amejisahau, na wazazi nao wengine wamejisahau, na Wakristo wengine wamejisahau. Sasa ni jambo la muhimu kujua kama tunakuja tukutie moyo, ndugu mpendwa. Haidalishi umeenda wapi, haidalishi umeingia kanisa gani, it doesn't matter. Maana msalaba wa Yesu Kristo haukuchagua kabila wala lugha. Msalaba wa Yesu Kristo ni msalaba ambayo uliita mataifa yote. Msalaba wa Yesu Kristo hauchague kabila, hauchague lugha, hauchague ufupi wala urefu, hauchague kimo ya mtu, hauchague seksi ya mtu, kama ni mwanamke au mwanaume. Msalaba wa Yesu Kristo umeita watu wote. Njooni kwangu mnapolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kwa maana tukisoma katika kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Katika kujisahau, katika kuishi katika kipindi kifupi tuko nao, tunakwenda kukumbusha kama, je, umetumia muda wako? Kwa sababu kuna wakati ambayo tutaenda kwenye judgment. Kuna wakati ambayo mwana wa Mungu kisha alikuja kama kondoo. Kuna wakati atakuja kama simba ili kuhukumu mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Yesu atakuja hata hukumu mataifa yote. Hivi alikuja kama kondoo. Alikufa msalabani kwa ajili yako na Mungu. Alikuja msalabani kwa ajili yako na mimi. Hakuchagua kabila wala lugha. Alikuja kutuweka sisi wote. Bwana Yesu wetu Yesu Kristo alikufa mikono iko hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuchagua kabila wala lugha. Hakuchagua mkoo, hakuchagua dini. Aseme mbinguni hakutakuwa dini. Aseme matendo ya mtu tutafuata mtu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninatupata katika kipindi kifupi hiki ambayo Bwana ametupa neema ya kuishi. Ni wakati wa kuchunguza muda wako. Je, muda wako uko je? Unatumia muda wako je? Je, unatumia muda wako kwa kuchukia watu? Unatumia muda wako kwa kusengenya? Umetumia muda wako kwa kunywa pombe na ulevi?
Umetumia muda wako kwa kufanya kwa kuroga. Umetumia muda wako je? Umetumia muda wako je, ndugu mpendwa? Ni wakati wa kuangalia maisha yetu. Tutakuwa wapi wakati Yesu atakuja na mwaliko mkubwa? Tutakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tusisahau. Maana tunajua ipo siku Bwana atakuja tena. Haleluya. Tusisahau. Biblia inasema ukisoma katika Ezekieli, neno la Mungu liko wazi. Haleluya. Ezekieli 30. Neno la Mungu liko wazi. Nasema Mungu hafurahia kifo cha mtu mtenda dhambi. Hafurahia na kifo cha mtu mwenye mtenda dhambi. Bwana hafurahia kifo cha mtu anayetenda dhambi. Amen. Maana anakufa mwili na roho yote mzima. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kuna neema ambayo Yesu Kristo, neema ipo inakuhitaji. Neema ipo ya Yesu Kristo. Ninasema mpeleke mizigo yote kwake na yeye atakwenda kukupumzisha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Katika kujisahau, tunakwenda kuna nyingine pointi yetu ya pili ambayo tutakwenda kumalizia nayo. Kiburi cha uzima. Mwanadamu anapoishi hapa chini ya jua, anakuwa na kiburi cha uzima. Anashindwa kujiona kusahau muumba wake. Mwanadamu amejisahau na anachanganyikiwa. Hajui mahali alipo. Kiburi cha uzima kinafanya mtu kuwa mpofu. Kiburi cha uzima kinafanya mtu kuonekana anajiona yeye ndio mzuri, anaona mwenzake ni mbaya. Kiburi cha uzima kinafanya mtu anajikosa kulomba hata msamaha. Kiburi cha uzima kinafanya mtu anashindwa kutubu. Haleluya. Kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima. Hiyo ndio fuati yetu ya pili. Na huyo wote ni ujanja wa shetani. Maana shetani ni kiumbe kilikuwa mbinguni. Kilijua hali ya mbinguni. Kilionja siri ya mbinguni. Shetani alijua na iko na kuya kwa kasi sana. Na analeta ujanja mkubwa sana ambao mwanadamu amejisahau. Na anakuwa na kiburi cha uzima. Maana anajua mahali ambao Baba alienda kutuandalia makao. Haleluya. Maana anajua mahali ambapo ile nafasi aliikosa. Usiwazie kama hata kwenda kupenda, maana alikosa ile mahali. Kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima kinamfanya mtu kusema mimi ndio mzuri, fulani ni mbaya, huyu ni mbaya sana. Yeye anajiona kama ni mzuri. Ni je, unaweza kutoa boriti mumacho ya mwenzako? Ndio Yesu alisema unashindwa kutoa ya kwako, lazima kwanza utoe ya kwako, kisha utaenda kutoa ya mwingine. Amen. Watu wanaishi kwanza kuhukumiana. Aseme fulani. Sasa wewe uko je? Wewe maisha yako iko je na Mungu? Jiangalia kwanza, sema neno la Mungu liko ndani yangu kweli? Ama mimi niko je na Mungu wangu? Siku ambayo kitu kama hiki kinanifikia, nitakuwa wapi? Nitakuwa wapi? Kiburi cha uzima kinastahilisha mtu. Kiburi cha uzima kinapofusha mtu macho. Kiburi cha uzima kinaleta mtu anafa kujimimi. Anajiinua na yeye wa maana sana. Hakuna wa maana sana asekina mwanadamu aliyozaliwa na mwanamke hataonja mauti. Hakuna wa maana sana hapa chini ya jua. Wa maana sana ni yule anayetembea katika mapenzi ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wa maana sana ni yule mwenye kumjua Yesu kikamilifu. Wa maana sana ni yule mwenye kuobei, kutii amri ya Mungu kikamilifu. Ndio wa maana sana. Maana mbinguni hatutalipa rushwa. Hakuna kulipa rushwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Soma kitabu cha Ufunuo. Soma kitabu cha Ufunuo 20. Tumalizie somo letu. Haleluya. Ufunuo 20. Anza mstari wa 12 hadi ushie kama 14 hapa 17 hapa. Ufunuo 20, Ufunuo wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. 20 ngapi? 20 kama 12 na ushoke hadi 17 ama 15 desha unataka. Tunasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12:12 hadi 17. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi. Amen. Na vitabu vikafunguliwa na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yao yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Amen. 13. Amen. Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake. Na mahuti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake. Amen. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii ni Ufunuo wa Yohana.
katika kisanga cha Patmos. Bwana alimtokea akaona, sema nimeyaona wa kwanza tena wa mwisho, aliyekufa na akafufuka katika wafu, ambaye ni Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Asema akaonesha kusema, asema kisha nikaona vitabu vimefunguliwa, na baadhi ya vile vitabu kulikuwa kitabu kingine cha uzima. Kulikuwa kitabu kingine cha uzima, na kile kitabu kilichofunguliwa, kila mtu alihukumiwa sawasawa na matendo yake. Asema kila mahali kulitoka hesabu. Bahari ilitosha hesabu ya wafu walikufa ndani ya bahari. Asema kwenye kuwa tai, kwenye kuwa mzoga, ndio kwenye kutoa tai. Amen. Asema bahari ilitapika watu, ilitapika wafu. Haleluya. Wenye walikufa na ajali walitapikwa na ajali siku ile. Barabara ilitapika nayo. Walikufa kwenye maji, kwenye anga ilitapika watu. Kila mfu, kila mtu alitoa sawa, alihukumiwa sawa na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu alihukumiwa sawa na matendo yake. Asema hakuna kulipa rushwa. Mbinguni hatulipe rushwa. Mbinguni hatuende kwa sababu baba yangu, mama yangu, aidha mume wangu, mke wangu nimeokoka. Wokovu ni wa kipekee. Wokovu ni wa mtu pekee yake. Hiyo ambayo tunafanya siku ya leo ndio matokeo yake ya kesho, ndugu mpendwa. Haleluya. Ndio kwa maana katika muda mfupi tunao, angalia jinsi unatumia muda wako. Muda wako umeutumiaje? Hii hapa naishi hapa leo. Hii jinsi unaishi leo ndio itakusambia kesho. Ndio matokeo yako ya baadaye. Hakuna kulipa rushwa. Haleluya. Hakuna biashara kama hizo mbinguni. Yesu afanye biashara ya hiyo ya kulipa rushwa. Aseme mtu anakosa, nitalipa rushwa nikate midomo. Hakuna kukata midomo. Biashara kama hivyo vinafanyika hapa duniani, lakini mbinguni hukumu utafuata mkondo wake. Hukumu utafuata mkondo wake. Kila mtu atatoa hesabu ya matendo yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu mpendwa, katika maisha tunayoishi, ili muda tunatumia, wakati ambao unalala unaamuka, ni wakati wa kutafakari kusema, Bwana asante. Ni Mungu amekupatia neema na chance ya kutafakari maisha yako, ya kutafakari Ukristo wako. Ukristo sio kwenda dhehebu. Leo watu wa Mungu wanasikilia dhehebu kushinda kusikilia Mungu aliyewaumba. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanashikilia dhehebu ama dini kushinda kushikilia Mungu aliyewaumba. Bwana Yesu asifiwe. Kushinda kushikilia neno la Mungu. Utakuta mtu anashikilia dhehebu. Mimi ni mtu fulani, mimi ni wa fulani, mimi ni wa fulani. Fulani atakusambia, matendo yako yatafuata mkondo. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako yatafuata mkondo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aseme yale ambayo unafanya hapo chini ya jua ndio itakayokusambia kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ile unafanya chini ya jua ndio itakayokusambia. Bwana Yesu asifiwe. Hata Wakristo wanaweza kusimama. Wachungaji watasimama, waskofu aseme Bwana mlaze mahali pema peponi. Peponi ni pekee yako kuitafuta. Haleluya. Paradiso ni pekee yako kutafuta. Ni wewe pekee yako. Amekwisha kuja kukufa Yesu. Amewa uzima na kifo. Chagua uzima na kifo. Uishi katika maisha matakatifu. Maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Maana mtu yule watakatifu ndio watauona. Haleluya. Kuna mauti mara mbili. Haleluya. Aseme mtu yule watakatifu ndio watauona. Hamutaingia kinyonge wala kichafu. Hamutaingia kinyonge wala kichafu. Hamutaingia ati wewe ulikuwa ni mtoto wa ministry. Hamutaingia ati wewe ulikuwa mtoto wa mchungaji. Ama wewe mambo ya cheo na vingine vinaishia hapa duniani. Tunaenda mbinguni. Haleluya. Tunaenda wapi mbinguni? Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwenda kukuambia ndugu mpendwa, katika muda unaoishi hapa, ni muda wako, angalia, tumia vizuri muda wako. Maana dunia inakuja, iko na shuka, inateremka. Na mambo tunayoona ni siku za mwisho. Ni dalili mbaya ambayo tunayo. Tumia muda wako mzuri. Ndio kwa maana unaona Timotheo anasema, aseme siku za mwisho. Aseme watu watapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Watu watatukana, watu watakana wazazi wao. Hiyo yote ni dalili ya siku za mwisho. Jamani, amuvioni. Watu watakosa huruma. Naona mtu anachinja mtu mwenzake bila huruma. Ni dalili ya siku za mwisho. Tumia muda wako vizuri. Tumia muda wako vizuri.
Sio muda wa kupoteza tena. Sio muda wa kupoteza tena ndugu mpendwa. Tumia muda wako vizuri. Haidalishi ni wapi. Lakini ninakwambia kuna wakati mmoja Bwana atakuuliza, kama vile Ayubu, kama vile Lazaro alipokuwa katika kifua cha Ibrahimu. Haleluya. Huyu tajiri alisema, aseme Bwana, nitume tena. Acha niambie ndugu zangu, watakwambia hivi, hakuona mchungaji riziki anatangaza habari njema. Hakuona mchungaji fulani anatangaza habari njema. Hakuna mtu atashuka kule kama wasiposikia wale kazi yao. Mbinguni atulipe ruhusa. Haleluya. Mbinguni atulipe ruhusa. Mungu atahukumu sawa sawa na matendo yako. Matendo ya mtu ndio atakufuata na matendo yako ndio atakusamia. Haleluya. Kwa hiyo ninakutakia neema katika mambo hii, katika kipindi hiki kigumu. Tafakari maisha yako. Huyu baba alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Amemaliza safari yake vyema. Sasa mwendo ameumaliza. Sasa mimi nitakuwa wapi? Mimi nitakuwa wapi? Ile tu ndio swali utaenda kujiuliza. Ndugu mpendwa, mimi nitakuwa wapi? Mimi nitakuwa wapi? Ile tu itakusaidia. Haleluya. Na unapofikiria vile, ukamate hatua ya kutengeneza. Hatua ya kutubu. Na kutubu ni kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Utafute hatua ya kutubu na kutubu ni kuacha. Kuna watu wengine wanakamata ujanja kusema mimi nitatubu tu. Mbona mimi sina dhambi? Kuangalia kwako unafanya dhambi bila kujitambua. Kuna dhambi ya ndani ya mafikiri, mawazo. Unafanya dhambi, unazidi katika mawazo, unafanya mambo mengi ambayo sio kujua. Ni wakati wa kutengeneza maisha yako. Uendelee kutubu na kuacha, ili ufanyike kuwa mwana wa Mungu, ili ufanyike kuwa mtakatifu. Mtakatifu ni yule ambaye anajua kutubu, ni yule mwenye anajua kosa, ni yule mwenye anajua mimi sifai, anajikana mbele za Mungu, ndio kuwa mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna ujanja mwingine shetani anadanganya waseme hakuna watakatifu. Hakuna watakatifu. Hakuna watakatifu. Ninakwambia kwa kuwa fake kuko original. Haleluya. Kama fake iko original iko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wapo. Na watakatifu ni wale wanaotembea katika mapenzi ya Bwana. Wanajua kuomba msamaha. Wanajua kutubu. Ndio utakatifu. Haleluya. Tumia muda wako mzuri. Ndio utakatifu. Daudi alimkosea Mungu. Na Mungu alipendezwa naye. Lakini hakuangalia cheo yake. Hakuangalia kabila. Hakuangalia falme. Daudi alishuka akasema, Baba nisamehe. Mtakatifu natoka kuomba msamaha. Na kutubu ni kuacha. Ndio utakatifu. Maana mbinguni hatulipe ruhusa. Haleluya. Mbinguni hatulipe ruhusa. Ndugu mpendwa, tumia muda wako vizuri. Tulitoka Afrika tukakuja hapa. Mungu ana sababu ya kutuleta hapa. Haleluya. Mungu ana sababu ya kutuleta hapa. Leo utakuta watu wanasahau. Hawajui mahali walipo. Ndio utaona watu wanachanganyikiwa. Ndoa nyingi zinavunjika. Waume kwa wanawake wanaachana. Hawajui na malengo ambayo Mungu atuletea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Utaona na watoto nao wamejisahau. Wazazi nao wamejisahau. Vijana wamejisahau. Kila mtu anakuwa kivyake. Bwana Yesu atusaidie. Ninakwenda kukutia moyo ndugu mpendwa. Bado neema ya Yesu ingaliki. Rudilia Yesu Kristo. Amini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako. Kama hujaamini, muamini Yesu. Muamini Yesu atakusaidia. Yupo karibu na wewe. Anakuita. Njoo kwake ili apate kukusaidia. Haleluya. Ishi maisha matakatifu. Maisha ya kumpendeza Mungu. Maisha ya kujaa toba. Maisha ya kutubu. Maisha ya kunyenyekea. Maisha ya kumjua Mungu aliniumba na kufanya kazi yake kwa bidii. Haleluya. Leo utakuta Wakristo wa leo wanafikiri kama kwamba yako kanisani ni faida ya mchungaji. Anashindwa kujua kama ni faida yake. Mbingu zitateka wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Mkristo anaona kwenda kanisani ni faida ya mchungaji wake. Hajui kama ni faida, ameenda kujijengea mbingu peke yake. Mchungaji wako, kwa taarifa yako, mchungaji wako hana mbingu ya kukupeleka. Lakini wewe mwenyewe ndio unakuwa na ile mbingu utatoka kwenye nguvu. Haleluya. Mbingu utaziteka kwenye nguvu. Kwa nguvu zako na bidii ndio utateka mbingu. Haleluya. Ndio utakuta wale wachungaji wa Kristo wanakuwa hivi. Kwa baba alikuwa Mkristo mzuri, alijua Mungu,
katika kamtihani kadogo tu kapesa ambao unapata, unamsahau na Mungu. Ninakuambia ndugu mpendwa, tumia muda wako vizuri. Tumia muda wako vizuri. Na Bwana abariki neno lake. Amen. Amen, amen. Sasa tumesikia mengi ambayo tumeenda kufundishwa na kukumbushwa kwa jioni ya leo, maana sisi ni wanadamu na tunabidi kulishika neno la Mungu ambalo tuko nalisikia. Kama tulivyosikia, sisi wanadamu tuko wa kupita. Kama leo ilikuwa ni baba mzazi ametoweka, na kesho itakuwa ni yangu. Amen. Na kitu kia maana ni kujua ikiwa wakati wako umefika itakukuta mahali gani. Ndipo patakuwa kama patakuwa ni pa furaha wala patakuwa ni pa mateso. Lakini nakutakia utafute uzima, ni kitu kia maana sana. Amen, amen. Tutaenda kuimba hii wimbo, na kisha wimbo mama mchungaji ataenda kumamba maombi ya mwisho, na tutaacha programu kwa watu wa familia wataendelesha. Tutaimba wimbo wa 158, na kisha hiyo wimbo tutawatia wa familia na pia kuendelesha. Karibu mama, tupatie wimbo tuimbe. Njia nzuri yendayo mbinguni, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Tutakwenda kuomba. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na dunia. Tunasema asante na shukrani tena kwa neno lako la uzima. Ewe Mungu mwaminifu na mwenye uweza. Baba, wewe neno lako lilisema neno lako alitashuka kwa bure. Neno lako lina makusudi ya kushuka Bwana. Tuko hapa Mungu wetu. Yeyote aliyepokea neno hili Mungu, ninaomba neema yako imufikie tena. Neema yako tena imufikie Bwana.
Ubariki kila nafsi iliyopokea neno hili. Bariki kila nafsi ambayo Bwana iliyosikia neno hili Bwana. Uibariki Yesu. Ninaomba neema yako. Nyesha mvua Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuwa na uwezo wa kubadili mwanadamu. Anakuwa na uwezo wa kubadili fikira za mtu. Anakuwa na uwezo wa kufanya kiumbe kipya. Roho Mtakatifu, ninakualika tena Bwana. Gusa kila nafsi yote Mungu. Gusa kila nafsi Bwana. Maana najua shetani ni mjanja. Shetani ni mwivu. Shetani hataki watu wako wasikie neno lako. Shetani hataki watu wajivunie wewe. Shetani ameiba mafanikio ya watu katika mambo mengi na kuonesha vitu vya kubakia hapa chini ya jua. Lakini Bwana uko tena karibu nasi. Unatuambia neema yako yatosha. Kwa hiyo Mungu, naachilia baraka zako. Naachilia Roho Mtakatifu. Kwa upako wa Roho Mtakatifu umenipaka. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa yoyote alisikia neno hili, Bwana, maneno lako ni upanga. Nimekata kuwele. Nimepasua. Baba yangu, ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya ufufuko iendelee kupenya kwa kila nafsi. Haleluya. Alizae matunda 100%. Katika jina la Yesu Kristo tunabariki neno hili. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba. Amen. Amen. Mwanambangibwe. Amen. Mwanambangibwe. Mwanambangibwe longe. Notenda mebembe alafu nosoma Miswahili. Bakalivya ndi wanatikira ntu Mungu ebembe ano. Miwechi. Miomo. Na imana ano te familia na nolosha maisha mama rehemu mzee wetu watoshikano. Labda naweza kusahau nyuma nikimaliza kusoma kuna chakula kinaandaliwa hapa, labda naweza kusahau. Watu wote mtasimama kwa sababu ya chakula, kwenda mnapata chakula kidogo ambacho tumeandaa hapa. Maisha ya marehemu. Jina aliitwa Epaso Makela Mrisho Crispin, wa familia ya Bachimunyaka katika nyumba ndogo ya Bachinda. Alizaliwa Kisangani tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 1947. Baba yake aliitwa Abwe Murisho. Mama yake aliitwa Mwajuma na Michongo wa nyumba ya Balenga Babolwa. Maisha ya ndoa. Alioa mwaka wa 1968 mtoto wa Bashimukinje Bashibilemba aliyeitwa Maua Mwale Songola. Akafa tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2001. Alizaa watoto 8, wanaume 3, wanawake 5. Kwa hao watoto 8 waliokufa ni watoto 2 wa kike na waliobaki watoto 6. Marehemu alioa mke wa pili mwaka wa 2004 anayeitwa Biabula na Mkalola wa nyumba ya Bashikinje Palakoma. Palakoma. Hawakubahatika kuzaa mtoto hata mmoja.
Wajukuu ni 28, walio hai 27. Ina maana alipoteza mjukuu mmoja. Maisha ya elimu. Alisoma pa Bukavu kwenye shule ya 7e Moderne. Alisoma pia École Biblique pa Uvira. Alisoma pia École Biblique pa Bukavu. Pia alisoma École Biblique pa Bujumbura, Burundi. Maisha ya kazi. Marehemu aliokoka mwaka 1975 baada ya kutoka katika dini ya Uislamu. Akabatizwa mwaka 1975. Alikuwa mzee wa kanisa la Pefa na pia katibu. Mwaka 1977 hadi mwaka 1981. Marehemu pia akawa mchungaji wa kanisa la ACP mwaka 1981 hadi mwaka 2021. Bwana asifiwe. Duniani tunapita, dunia isiyo yetu, duniani tu wageni, hebu elewa hivyo. Tusibabaike na mapambo, nyumba za kifahari, pesa, vyakula nono, vitabaki duniani. Haijalishi masikini, haijalishi we tajiri, siku ya safari yako yote vitabaki nyuma. Mikono mitupu tulizaliwa, mikono mitupu tutarudi. Alivyoumba duniani, atabaki navyo dunia. Hebu piga picha wewe, wa kwanza kutengeneza ndege, wa kwanza kutengeneza gari. Leo wako wapi? Kwetu ni mbinguni, duniani tuwapitaji. Tusibabaishwe na dunia, tukapoteza mwelekeo. Tupo likizoni, safari tunayo bado. Mwili ni wa